aseo? Mure aseo? Mure aseo lenge? Habari zenyu? Mko salama? Kwanza kabisa, nataka niwashukuru sana kwa sababu ya vile mmekusanyika hapa. Mimi sikujua mkutano huu, lakini nilitembelea mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Akaniambia ya kwamba lazima nije hapa tushiriki pamoja na nyinyi. Na pia bila tuliongea na baba juzi, nikamwambia nimevamiwa na waizi. Na in fact mheshimiwa baba walikuja 4 o'clock. 4 o'clock in the morning. Na walivamia nyumba 6. Nyandarua, Laikipia, Ngarua, Lavington, paka huko Mavoko kwetu. Kwa mheshimiwa Makau. Mimi nataka kusema hivi. Sisi hatukuogopa. Wakati niliona hivi hivyo, mimi nilisema wafanye venye wanafaa. Na wanitafute pahali wananitafu. Mwezi moja si walinitafuta. Wakanitafuta, wakanitafuta, wakanitafuta. Na mimi nikaenda mashimo. Sasa, wakati mwingine nikaingia kwa Kalonzo. Nikakunywa chai hapo, hata Kalonzo hakujua ninatafutwa. Wakati mwingine nikaingia kwa baba, nikakunywa chai. Wakati huo tulikuwa tumeambiwa tusiingie kwa mukami kimadhi. Sasa ikawa sasa sisi ndio si maumau kabisa. Kuna wale maumau ambao wanatoka mauti Kenya, ni lazima wahudhurie mazishi ya dada ni kimadhi. Mimi niliambia baba, wewe ni maumau number 1. Na mimi ni maumau number 2. Basi tutaingia hapo kwa mukami kimadhi. Baba, nataka nikuambie wale watu walikukaribisha huko kwa mukami kimadhi walifutwa wote. Wale walitulinda. Kwa hivyo nataka kuambieni Wakamba na Wakenya wote ambao wako katika kikao hiki. Nchi ya Kenya imerudi katika ile siku za zamani sana. Wakati watu walikuwa wanashikwa bila hatia. Na ninataka kuwashukuru Wakenya. Wakati mheshimiwa Martha Karua ambaye ni wakili wetu na deputy party chairperson alikuja hapo, alipiga masimu, na wakati mwingine aliniambia tuamke tuende. Wakati tulienda kwa DCI, tukaamka tukaanza kutembea, tulikuwa tunarudishiwa kwa gate. Watu zaidi ya 2000 wakaja. Adam Madam Martha ndio alikuwa anawatuliza, tulieni, tulieni, tulieni. Ikawa sasa tulidanganywa kidogo mheshimiwa baba na mheshimiwa Eugene Wamaro, tulikuwa naye hapa na wakili wetu hapo Ndegwa, na pia na Wajakoya. Kwa wakati mmoja alisema sasa kama hii kesi itafanywa bangi iwekelewe kwa meza. So ikawa ni hali ngumu. Wakati tulikuwa tunaenda na mheshimiwa Martha, tuliambiwa tukiwa na Jeremia Kioni. Niwapatie story ama niache? Tukaambiwa ati tulikuwa tumekaa kikao, ma-CID wote wako hapo. Sasa tukaambiwa wakachagua mheshimiwa Martha Karua na Paul Mwangi, tukaambiwa twende tukaone DCI. Hey, kumbe kuna mlango iko hapo. Wakati niliambiwa ingia kwanza, ati wende uone DCI. Madam Martha Karua, sijui alifanya nini ya kateresa kidogo. Mlango ikafungwa. Nashukuru mheshimiwa Martha Karua kwa sababu yeye ndio alilace aram. Akalace aram na akaenda paka kwa gate, akakuta jeshi ilikuwa hapo zaidi ya 3,000. Akasema ameibiwa.
Amefanya nini? Ame? Kwa hivyo nataka mshukuru huyu Martha Karua, yeye ni amri jeshi mkuu. Alipiganisha jana, paka tukafaulu. Baada ya kutoka hapo, hakuna mtu alitoka na mwingine. Mimi niliwekwa kwa gari, 6, 7, 10. Nikaenda paka kwa jie, nikapelekwa paka kwa GSU headquarters. Baba. Huko nikatorokea, nikateremushwa hivi, pali pengine kulikuwa na pali, tunakaa hivi. Sasa nilikuwa nauliza, sasa ninapelekwa wapi sasa. Nilikuwa kukikuja kuhojiwa ama kupelekwa kwa DCI. Sasa, nikazungushwa. Baadaye nikasikia masimu zimepigwa, na hizo masimu zimepigwa, turudi Nairobi. Sasa tukarudi Nairobi. Ndiyo hapo, tukakuta wakili wetu Ndegwa. Hapa, Ndegwa simama, wewe ni mtu wa ajabu sana, hata kama hauna nyama. Huyo ni Mau Mau. Na sasa, nashukuru wa Kenya wote ambao walikuja hapo, na wakakuwa kama wanataka kufungua mlango, na ikafungulika, na watu wakaingia. Watu wakafanya nini? Hey, mimi nikatolea hiyo wakati. Lakini nashukuru Mungu, tulirudi, tukakuta mheshimiwa Martha, na alikuwa ameongea na wakubwa wakubwa, ikawa tumeombiwa, tumepatiwa free board. Free? Sasa, mambo haijaisha. Monday, governor wangu, sijui kama mnajua Wabinya ni governor wangu, huyu Wabinya huyu. Si governor wenyu, huko Nairobi Kitengela, tulipigia huyu kura. Na mheshimiwa Makau, na pia tuna Kalonzo, na magavana wote, Malombe na wote. Na Sifuna, tuungane pamoja. Na pia huyo Lekina, sasa ni wakati wa kusimama. Walikuja wakaniwekea bunduki mbili, pistol, dabangi. I wish wange omba zingine kwa Wajakoya. Gaucho, usibabaike, wakati wa Monday. Nataka hiyo siku tuende hapo. Walinipeleka kotini bila hata kufanyiwa ile process ya kufanyiwa vidole. Nilistakiwa kama hasiko. Walivamia nyumba kama hasiko. Hata Mwenyezi Mungu ananisaidianga sana. Unavamiwa mara 6 siku moja na haupatikani. Hiyo ni mafuta ya baba Raila Amoro Odinga. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe uzima, na tuendelee pamoja, tushikane mikono. Baada ya hayo, mheshimiwa governor huyu Karogo. Simama Karogo, huyu ni mtu wa ajabu. Alinipigia simu, akaniambia sasa sapa ni yangu. Tukaenda pahali tukakula sapa, tukamaliza hiyo mchezo. So tunasema hivi. Wacha nimalizie kidogo. nataka nimalize hivi. Nataka muniruhusu hivi. Unasikia? Nataka muniruhusu hivi. Sisi tumeambiwa, sisi ni watoto, kuna wale Mau Mau. Na sisi wale vijana wanaita Mungiki, wao ni watoto wa Mau Mau. Wao ni watoto wa? Kwa hivyo ni wanasumbua wa Kikuyu wa Mount Kenya. Sisi tunawaambia hivi. Kama vile viongozi wamesema. Kama wanataka kukaa kwao, wakae kwao. Sisi tukae kwetu. Na vile baba utasema, hata kama ni kuanzia maandamano Mandi. Tukue hapo. Niliambia mheshimiwa Shebesh, kwa sababu wakati kuna kuwa kubaya sana, mimi natorokagia kwa Shebesh huyo. Kaa tayari, tutakuwa pamo. Sindio? Kwa hivyo tunashukuru sana kwa maombi yenu. Mheshimiwa Raila Amoro Odinga, na nataka muniruhusu, huyu
ndugu wetu bwana Kalonzo Musyoka, si unaona ile ile inakuaga Gema community. Sasa tunataka ikue Gema, Gekoyo, Embu and Meru Akamba community. Ndio sasa hawa ni makazi zetu. Warudi nyumba. Tuwe pa kitu kimo. Kalonzo akivamiwa tuvemavi. Baba amevamiwa tumevami. Mimi sina mengi. Mimi nasema hivi, opio ondai. Kama kuna maneno niite. Nikiwa nimefungwa, ninasema ile Baba Raila anasema, nifungwa njera sitarudi nyuma, nipigwe teke sitarudi. Ikiwa nini sitarudi nyu? Na natanauliza wa Kenya wote wale ambao wananisikia, tuandamane twende hiyo koti ya Nakuru. Mande saa ine, tuone ile kitu itatendeka pa, pale. Na nimemaliza. Thank you very much. Not do this. So, mimi naomba tu nitamu